Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, imechangia katika kurahisisha maisha na kupelekea fumbuzi nyingi za kiteknolojia za kipekee kabisa. Leo tutaenda kujifunza kipengele cha akili bandia, artificial intelligence au chatgpt, ambako imekuwa popular sana hasa kwa upande wa bongo kwa wakati huu, katika kutengeneza picha, kutengeneza video, kutengeneza script, in short kufanya mambo mengi. Lakini leo tunaenda kujikita zaidi katika kutengeneza picha. Namna gani unaweza kuedit picha kwa kutumia chatgpt. So kabla hatujaanza kutengeneza picha, tufahamu kuhusu nini maana ya chatgpt au artificial intelligence. Artificial intelligence ni uwezo wa kompyuta kuweza kufanya kazi kama binadamu, kufikiri, kutatua matatizo, na yani in short imeletwa kwa ajili ya kureplace akili ya binadamu kwa baadhi ya mambo fulani, lakini haifanyi kazi perfect 100% kama binadamu. So kumekuwa na nadharia kuwa chatgpt zitakuja kuchukua kazi zetu zote in short. So leo tunaenda kuangalia namna gani chatgpt inaweza kureplace kwenye upande wa Photoshop, kwenye upande wa kutengeneza na kuedit picha. So kwa kutumia teknolojia hii utaweza kujifunza kuzalisha, ambapo hii teknolojia inakuwa inazalisha majibu ya maandishi yanayofanana na binadamu. Teknolojia hii inasaidia katika kurahisisha kazi, kuandaa maudhui, mfano kama ni YouTube, wapi, kwa wale watu wa Instagram, kuedit mapicha, TikTok. So leo tunaenda kujifunza mambo yote haya. Okay. Kwa siku ya leo tunaenda kujifunza hatua za kuzingatia ili kuweza kutengeneza picha yako kwa kutumia chatgpt. Hatua ya kwanza, unapaswa kuwa na programu ya chatgpt au akili bandia. So kama hauna, kuna majukwaa mengi unaweza ukayapata. Unaweza ukaipata kupitia Telegram kwenye magrupu yangu, unaweza ukapata kupitia Play Store, nitaweza kuweka link chini ya description, au unaweza ukaingia kwenye website ukaandika Midjourney, ambayo hii mara nyingi inakuwa ni ya kulipia, but ziko ambazo ni za free kama unayoiona kwenye screen yako hapo. Baada ya kuwa nayo, utaweza kufuata hatua unazoziona hapa kwenye video hii. Kwa kawaida chatgpt nyingi unakuwa unaandika maelezo yako, yaani unakuwa unaandika script, nini kitu gani unakuwa unakitaka, then ina generate picha kulingana na matakwa yako. So unaweza kuandika mfano mimi naweza nikaandika kijana mweusi kidogo aliyevaa shati jeupe akiwa amesimama mlangoni, umeona? Huu ni mfano wangu, na unaweza ukaandika maelezo yako pia kulingana na kitu gani wewe unakitaka. Kwa huu mfano wako utaweza kusave, then katika video inayofuata tutaweza kuutumia pia. So kabla ya kuendelea, naomba usisahau kusubscribe channel hii, maana video inayofuata tunaenda kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza video kwa kutumia chatgpt, kutengeneza muziki kwa kutumia chatgpt bila kuingia studio. So tunaenda kujifunza video nyingi kwenye channel hii, so make sure una subscribe. Pia nisaidie kucomment, niambie unanitazama ukitokea wapi na kitu gani unakipendelea katika video inayofuata tuzingatie zaidi. So mara baada ya kuandika maelezo yako kwenye chatgpt au akili bandia, itaweza kujenga picha inayolingana na matakwa yako, ambako kasi yake ya kutengeneza picha inakuwa inategemeana na speed ya mtandao wako. So kama unatumia super 4G, 5G, sina haja ya kutaja mitandao kwa hapa bongo, but inakuwa inajulikana. So usisahau chatgpt inakupa fursa ya kubadilisha. So kubadilisha kivipi? Yaani mfano umekuwa labda umeandika maelezo yako, kijana awe amevaa vipi, nini. So kuna vitu labda unakuwa ulivisahau, au kuna vitu unataka kuviboresha ama kuvipunguza, kama ni mazingira, ni rangi, au ni ukubwa wa vitu vingine kwenye picha yako. So inakuwa inakupa fursa pia kuendelea kubadilisha kama unavyoona kwenye screen yako hapo. Kwa kutengeneza picha za kipekee na kibunifu, unaweza kuingia kwenye majukwaa makubwa kama iStock. iStock kwa ambao hawaijui ni jukwaa la kuuza na kununua picha. So unapokuwa unatengeneza picha yako kali tayari, yani hapa tunaenda kutangaza fursa nyingine. Kwa mfano, lakini in short, kwa watu wanaoishi maeneo ya utalii huko, tunakuwa tunaona wazungu wanakuja na kamera zao wana take photo,
zile picha mara nyingi sio kwa ajili ya ukumbusho tu. Huwezi niambia unapiga wanyama wote. Kuna ambao kidogo wanakuwa wanapiga picha kwa ajili ya kuuza. So hiyo ni fursa. So in short, kama utaweza kutengeneza picha nzuri za kuvutia, za kibabe, yani itakuwa inakurahisishia wewe kutengeneza picha zako, zitakuwa zinakaa fresh. So ili kuweza kutengeneza picha zako nzuri, unapaswa kufanya mazoezi ya mara kwa mara, na unapaswa kuangalia mafunzo ya video kupitia YouTube au kupitia channel hii. Ndio maana unapaswa kusubscribe channel hii kwa kubonyeza neno la subscribe hiyo hapo chini yako, ambako ina rangi nyekundu, ambako utaweza kuona video mpya ambayo tunaenda kuitengeneza. Video inayofuata tunaenda kuangalia namna gani ya kuweza kutengeneza video bila wewe kuwepo kwenye hiyo video, kwa kutumia hii picha ambayo tunaitengeneza hapa. So katika video inayofuata pia tutaweza kutengeneza muziki. So yani mambo mazuri kabisa ambayo tunaenda kuendelea kuyatoa. So kwa msaada, in short, kama utakuwa umekwama mahali popote, unaweza ukatoa comment yako, mimi nitaweza kuipitia. Ulikuwa na mimi Diriki TZ, asante kwa kunifuatilia.